maalum kutoka mkoa wa Geita, Lozi Busiga, akiwa katika kata ya Bugelenga wilayani Bukombe mkoani Geita, katika mkutano ulioandaliwa na naibu waziri mkuu Dr. Doto Biteko. Wakati akinadi ilani ya Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Busiga amejikuta kigaragara chini kama ishara ya kumwombea Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kura kutoka kwa Wanabukombe. Akizungumza mbele ya wananchi, Busiga amesema kugaragara kwake chini ni ishara ya kuweka historia ya kwamba aliwahi kupita katika kata hiyo na kuomba kura za Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na kumwombea kura mbunge wa jimbo la Bukombe Mheshimiwa Doto Mashaka Biteko kwa Watanzania. Baada ya kusema maneno hayo, ni washukuru sana kwa sababu mmeahidi mbele za Mungu hakuna kura zitakazopotea katika kata hii. Asanteni sana. Shosha kinanziki, toto shosha kinanziki, mheshimiwa.